Tukio la Pentekoste tunakumbuka katika kanisa kuwa ndio mwanzo wa kanisa. Yaani kanisa limezaliwa au lilianza siku hii ya Pentekoste. Na tunapoongea kanisa ni kanisa zima, kwa sababu waliokuwepo katika tukio hili la Roho Mtakatifu kuwashukia, kama nilivyowaambia, walikuwa kutoka sehemu mbalimbali duniani. Ndio maana unaona kuwa wanatajwa watu wa karibu na Kirene huko Afrika, Libya huko, wanatajwa watu wa bara la Asia, wanatajwa watu wa Ulaya, watu wote. Kwa hiyo leo ni siku ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa na furaha ya kuzaliwa kanisa. Sisi leo tunaitwa wana kanisa kwa sababu kanisa lilizaliwa siku kama ya leo ya Pentekoste. Ni wajibu na ni haki kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni tunda la pekee ambalo tumelipata kwa kuzaliwa kanisa. Tunaalikwa kulipenda, kuliishi na kulitunza kanisa letu kwa namna mbalimbali, kwa njia ya kulitegemeza, kwa njia ya kujitolea sisi wenyewe, mali zetu, akili zetu, nguvu zetu, ili kanisa liendelee. Na ni siku ya furaha kubwa kuona kuwa kanisa limezaliwa na sisi sote ni matunda ya kanisa. Sasa utapata picha kuwa kama sisi hapa tupo wengi hivi, je, Tanzania tuko wangapi? Na ulimwengu mzima tukoje? Sisi sote tulikuwa matunda ya siku hiyo moja inayoitwa Pentekoste, ambayo Mungu aliamua kuifanya iwe ya neema na baraka kwetu sote. Lakini ya pili ni zawadi zinazotokana na hiyo Roho. Nasema vikuwa Roho aliwashukia watu wote. Tofauti sana katika nyakati zetu, kuna baadhi wanambinafsisha Roho. Yaani mtu anajitangaza tu kuwa mimi nina Roho Mtakatifu. Uko sawa. Sio kwamba unakosea, uko sawa, una Roho Mtakatifu. Lakini kumwambia mwingine kuwa wewe huna Roho, hapo sasa ndio shida inapokuja. Na tupo tunasema kuwa huyu hana Roho Mtakatifu, huyu hana upako, huyu hana. Haya maneno haya yanasumbua katika nyakati zetu. Ni sahihi, mimi najua kuwa na ninaelewa wazi kuwa wapo wenzetu wamempokea Roho Mtakatifu lakini hawajamuactivate katika maisha yao. Yaani yale mapaji ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu mwenyewe yupo lakini hayafanyi kazi. Kuna watu wamepewa karama katika ulimwengu huu lakini hawazitumii. Karama hizo hawazitumii. Haya mapaji 7 ambayo utakuta kuwa kila mmoja analo lakini halitumii. Sasa huwezi kusema hivi kuwa huyo mtu hana Roho Mtakatifu. Ila tunasema hivi kuwa Roho Mtakatifu hajamuactivate. Sasa siku ya kumuactivate Roho Mtakatifu ndo leo. Hii siku inaitwa leo, ndio siku ya kumuactivate Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu.